Kwa hivyo yangu ni kuwauliza tukae kwa amani, tukae kama majirani. Mkiwa hapa mpakani, nyinyi ndio mtakuwa kiwango cha mbele cha kutuweka pamoja. Au ni namna gani? Na mshirikiane. Hakuna haja ya kufukuzana, hakuna haja ya vita. Jirani yako ndio ndugu yako. Yeye ndio anajua shida yako na tabu yako, akulinde wewe. Na sisi kama maserikali tufanye jiojote tunawezavyo kuhakikisha ya kwamba tumeimarisha maisha yenu pia. Juzi tulikuwa hapa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania tukifungua huu mpaka, si ni kweli? Na hii ni kurahisisha ufanyi wa biashara, watu waweze kufanya biashara kwa njia ambayo inatakikana bila shida. Lakini mambo haya haiwezekani bila amani. Mambo haya haiwezekani bila umoja. Na ndipo tuwasema nyinyi muwe kiwango cha mbele, mlango wa mbele pale mbele kabisa kutuweka pamoja. Sini namna hiyo wenzangu?